Tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria Malkia wa Mitume, utuombee. Mtakatifu Bartolomayo, utuombee. Karibu kwenye channel ya Mama Kephoebe Mkatoliki, yenye kukuletea masomo ya misa takatifu ya kila siku, maombi na mafundisho ya kanisa Katoliki. Kama hujasubscribe, na kuomba usubscribe. Masomo ya misa Jumatano Dominika 21 ya mwaka, mwaka C. Ni sikukuu ya mtakatifu Bartolomayo aliyekuwa mtume. Somo la kwanza, Ufunuo sura ya 21 mstari wa 9 ba hadi mstari wa 14. Somo katika kitabu cha Ufunuo wa mtakatifu Yohane. Mmoja wa maraika saba aliniambia, "Jo, nitakuonyesha bibi harusi, mke na mwanakodoo." Akanichukua rohoni, akaniweka juu ya mlima mkubwa mrefu. Akanionyesha mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka biguni kwa Mungu. Ulikuwa na utukufu wa Mungu, ulimetameta kama kito azizi, kama almasi yenye kuangaza mfano wa jiwe la kioo. Mji ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu kwenye milango 12 na juu ya milango malaika 12 na majina yameandikwa juu yake. Ndio majina 12 ya makabila ya Israeli. Upande wa mashariki una milango mitatu, upande wa kaskazini milango mitatu, upande wa kusini milango mitatu na upande wa magharibi milango mitatu. Ukuta wa mji una mawe ya msingi 12 na juu yake yameandikwa majina 12 ya mitume 12 wa mwanakodoo. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura ya 145 mstari wa 10 hadi 13 a na ba, kisha mstari wa 17 mpaka 18. Kitikio: yatangazeni matendo makuu ya Bwana kwa wanadamu wote. Yatangazeni matendo makuu ya Bwana kwa wanadamu wote. Kazi zako zote zinakutukuza, ee Bwana. Nao wanaokucha wanakusifu. Wanautangaza utukufu wa ufalme wako. Wanauhadithia uwezo wako. Kitikio: yatangazeni matendo makuu ya Bwana kwa wanadamu wote. Ili wawajulishe wanadamu matendo yako makuu na fahari tukufu ya ufalme wako. Ufalme wako ni ufalme wa nyakati zote na utawala wako wadumu kwa vizazi vyote. Kitikio: yatangazeni matendo makuu ya Bwana kwa wanadamu wote. Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote na mwema kwa kazi zake zote. Bwana yu karibu na wote wakuitao. Wote wakuitao kwa uaminifu. Kitikio: yatangazeni matendo makuu ya Bwana kwa wanadamu wote. Rabi, wewe u mwana wa Mungu, wewe ufalme wa Israeli. Somo la Injili Yohane sura ya kwanza mstari wa 45 hadi 51. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane.
Wakati ule, Filipo alimkuta Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye ambaye Musa katika sheria na manabii wameandika habari zake. Ndiye Yesu mwana wa Yosefu, mtu wa Nazareti. Nathanieli akamwambia, je, yawezekanaje kutoka kitu chema Nazareti? Filipo akamjibu, njoo uone. Yesu alipomwona Nathanieli anakuja kwake, akasema juu yake, tazameni, Mwisraeli halisi. Hana ila ndani yake. Nathanieli akamwambia, umejuaje? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mtini, nilikuona. Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, wewe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nimekuambia nilikuona chini ya mtini, unasadiki. Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amin, amin nawaambieni. Mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakipanda na kushuka juu ya mwana wa mtu. Injili ya Bwana.